Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ndugu zangu. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala habibina maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nawashukuru wote wanaoendelea kufuatilia channel yetu pendwa. Pia natoa shukrani kwa wale ambao wanazidi kuunga mkono kwa hapa na pale katika channel yetu hii. Wengine wakatoa mawazo mbalimbali. Naam, tunashukuru. Leo nipo na somo ambalo ni jepesi sana. Lakini somo hili tunalichukulia katika muundo wa kutafuta kitu ambacho kina thamani au kitu ambacho kipo chini ya ardhi. Tunapozungumzia hivyo tunazungumzia madini, mfano tunazungumzia madini au vitu vyovyote vile vya thamani. Kuna wakati unaweza ukapiga hesabu kataka kujua, je, hii sehemu dhahabu ipo au sehemu labda kuna kitu kilichofukiwa kibaya ama vyovyote vile. Lakini katika elimu hii unachopaswa kupanga ni kupanga hii milango 16 katika pande 4 za dunia. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4 kwa kanuni hii ambayo tunaanza nayo, basi tasimama upande wa mashariki. 1 2 3 4 upande wa mashariki. Nyumba 5 6 7 na 8 hizi zitakuwa upande wa magharibi. Afu kinachofuata 9 10 11 12 ambayo ni milango hii ya kati itakuwa ni milango ya kusini, na hii milango ya mwisho 3 14 15 16 itakuwa milango ya kaskazini. Nianze na kanuni hii, maana kanuni ya kupanga milango kutokana na uelekeo kuna aina mbili. Kuna ile ambayo mlango wa kwanza, milango ya moto tunahesabu kama mashariki, ambayo ni nyumba ya kwanza 5 9 13. Tuachane na kanuni hiyo, tutaifikia inshallah. Sasa kwa kanuni hii ambayo dhamira yako tayari umeshatia nia kusudiwa, na jinsi ya kuweka nia tunafahamu. Kuna ambao sasa anatakiwa mpigaji nia labda aswali rakaa 2 sunnatul haja kwa ajili ya kuweka nia yake kwa ajili ya kutazama ili jambo. Hizo kanuni za uchamungu. Lakini wengine wasiotumia kanuni hizo, basi yeye anatia dhamira tu, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Kwa hiyo anatia nia yake, nataka kufahamu kama eneo hili lina kitu cha thamani kilichokuwa kimefikiwa ama kipo chini, ama eneo hili lina mali. Kwa hiyo cha kufanya baada kupanga hivi, unachoangalia, unatazama shkeli inayoitwa qabadh dakhila. Shkeli inayoitwa qabadh dakhila. Hii ndo kanuni ya kwanza ya mtazamaji. Unaangalia qabadh dakhila ipo katika hii ramli yako ama katika hii hesabu yako. Lakini kwa mfano wangu mimi, iliyopigwa katika hii ardhi
imetoka namba 10. Kwa imetoka katika ufalme, nguvu. Kwa nasema kwa kutazama kwa haraka inanikusudia kwamba eneo hili kitu kinachotafutwa, kilichodhamiriwa basi kipo. Kama ni mali ya thamani ipo. Qabadhu dakhila wengine wakaita qabadhu mali. Nini maana yake? Yeye alichofanya ama sisi tunachofanya kwa kutumia kanuni hizi, tunaangalia shikeli ambayo inafanya kazi hiyo. Kwa mfano kama qabadhu dakhila, kazi yake ni masuala ya mali, riski, matunda na mambo mengine. Lakini katika mali huwa tunatazama hii alama, ndiyo kazi yake. Yani sawa sawa na pale Mwenyezi Mungu anaposema Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Ina maana Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa riziki. Na jina la Mwenyezi Mungu katika riziki labda Ar-Razzaq, ndio lenye kutoa riziki. Kwa hiyo yeye amekusudia lile jina maalum lenye kufanya kazi hiyo. Kwa mfano atakapoomba riziki, atamuomba Mwenyezi Mungu katika hiyo Ar-Razzaq, ya Razzaq, ndio jina lenye kutoa nini? Riziki. Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Sawa? Kwa mfano anapotaka ufalme, manake atatumia al-Maliki. Al-Maliki al-Mulki, mwenye kutoa ufalme. Kufungua jambo lolote, al-Fattah. Allahu al-Fattah. Sawa? Kwa hiyo ina maana kila jina linafanya kazi yake, na huku tukirudi katika hizi shikeli ama hizi namba zinafanya kazi yake. Kila kitu kinafanya kazi yake. Kwa hiyo hii qabadhu dakhila kazi yake ni masuala ya riziki, masuala ya mali, masuala ya vitu vya thamani, uwezo, utawala, ufalme, mamlaka, utajiri, ni shikeli hii. Okay, sasa tukitazama katika eneo letu, lazima uchukue eneo lako kama ndo hili. Utaligawa ili eneo katika pande 4. Pande ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Hii ndo plot yako, ama sehemu ambayo wewe unataka uangalie kitu kilichofikiwa. Utaweka katika pande 4. Baada kuweka katika pande 4, ndipo utakapokuja kutazama qabadhu dakhila ipo upande gani. Kwa mfano upande huu namba 1 tutaweka vile vile mashariki. Mashariki. Hivyo hivyo. Upande huu wa pili tutaweka magharibi. Upande wa 3 tutaweka kusini. Upande wa 4 tutaweka kaskazini. Sasa baada kupanga hii ni dira. Sasa baada kuweka dira yako na kiwanja chako ama eneo lako unaloikusudia kutazama kitu hicho, tumesha kipanga, unakuja katika ramli yako, unaitazama hii qabadhu dakhila ipo. Kwa mfano tumeikuta iko namba 10. Namba 10 unakuja katika kanuni, ipo sehemu gani?
namba 10 ipo kusini. Kwa hiyo kutazama mali hiyo utaenda kuchimba eneo la kusini. Eneo la kusini ndio eneo ambalo utaenda kuchimba hii hazina. Kwa hiyo eneo hili lote litakuwa ni eneo ambalo halina kazi. Naam, kwa hiyo hizi njia ambazo zilitumika kale lakini mpaka sasa bado zinatumika. Watu wanaweza wakachimba dhahabu baadaye isionekane. Kwenye vipimo inaonekana ipo, wakichimba haipatikani. Basi maana yake unapaswa uje ufungue kwa kutumia alama hizi zikuhakikishie kwamba hiyo mali inayochimbwa hapo itapatikana au haipatikani, itapatikana kwa tabu ama itapatikana kiurahisi. Upatikanaji wake unapatikana katika njia ipi? Sawa? Kwa hiyo hili somo nadhani ni somo ambalo ni jepesi mno kuweza kulitumia. Sasa kuna wakati mtu anaweza akatafuta katika shkeli hizi akazalisha afu ikabadhu dakhila isionekane. Lakini katika mashine ikipimwa eneo linaonekana lina mali. Lakini yeye amepiga ramli, hizi hesabu hazionyeshi kwamba ikabadhu dakhila iko wapi. Kwa hiyo kuna kanuni sasa tena nyingine unapaswa uiendee. Kwa kanuni hiyo ndiyo itakayokufanya upate kuhakikisha kwamba hichi kitu kinachotafutwa kinapatikana au la. Kwa mfano tumeona kwamba unapotafuta kitu kilichofukiwa chini ya ardhi cha thamani, tunatafuta mfumo huu. Kuna wakati pia kanuni hii inatumika kutafuta mfano uchawi. Tutumie mfano uchawi kwa sababu uchawi ni kitu ambacho hakionekani. Je, ili eneo nalokaa, naloishi, maana kuna majumba mengine yanakuwa na majumba yanapata misukosuko, watu hawalali. Usiku nalala mara unasikia michanga inamwagwa. Unasikia mtu anatembea juu ya bati. Unasikia watu wanaongea. Kwa hiyo lazima ujue katika hiyo nyumba kuna kitu gani. Kwa hiyo mara nyingi shkeli ambazo tunatumia kutazama, shkeli kusudiwa inakuwa ni inkisi au akla. Hizi ni shkeli mbili ambazo huwa tunazitumia kwa lengo maalum ya kutazama eneo hilo kama lina uchawi. Lakini utatumia kanuni hii. Utapanga pande zako kwamba uchawi huu ili eneo umefikiwa eneo gani mpaka umji ya ulaliki. Ukilala unajiona unavutwa. Ukilala ndani ndoto za ajabu, ndoto za kutisha, mnakula, mnalishwa vitu vichafu. Na maana nyumba ambayo tayari mashetani wanaikalia na vitimbi vyao. Kwa hiyo unachopaswa uje uangalie eneo gani ambalo uchafu huu upo, ambapo utakapoufahamu kwamba upo labda eneo la kusini kaskazini, ndio eneo la kwenda kulifanyia kazi. Ndio eneo ambalo utaenda hapo. Kama ni kafara zako utafanyia eneo hilo. Kama ni kuvunja utavunja eneo hilo. Kwa hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukiweza kufanya hivi kwa yakini kabisa, utakuwa wewe umeondoa balaa pengine watu waovu wameliandaa kwa mamilioni ya fedha, wewe ukaondoa katika mfumo mwepesi kabisa.
Naam, ni mimi Dr. Abdul Fattah. Namba yangu ya simu ni hii 0672885454 Dar es Salaam, Tanzania. Naam, tutaendelea kuja na masomo mengine zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kanuni hii unaweza kaitumia katika mifumo mingi. Huu ulikuwa ni kanuni ya mfano. Inshallah tuonane katika masomo mengine.